Unajua kawaida ya pipi, wazee wanasema utamu wa pipi ni mate yako. Mwanamke asipokuwa na ushawishi kwa mumewe, ndoa huwa zinazorota, zina expire. Mwanamke anatakiwa awe mbunifu, kaweka hiki, kaweka hiki, kaweka hiki, yani mpaka yule mwanamume anakuwa mbunifu kiasi wakati mwingine upo kwenye nyiradi ya tawabu tu, afu unaganda kidogo, unakumbuka sema wao katikati ya nyiradi unakumbuka ilfan wa daharan salifa, kwenye kile kisa kile. Umeelewa wewe? Sina mjega. Wataratan la yajiduha, na kuna wakati mtu ndoa anaitaka lakini vile vigezo hana. Sasa tunasema fa in wajada uhbatan nikahi, tunaanzia hapo ikiwa kavipata vigezo vya ndoa, basi ustuhibba lahu an yatazawaja, ustuhibba lahu an yatazawaja. Tunaanza na huyu ndoa anaitaka na vigezo vya kuoa kavitimiza anavyo, ustuhibba lahu an yatazawaja. Mtu kama huyu ndiye ndoa imesuniwa kwake kuoa, anahitaji na vigezo anavyo. Sawaun kana mutaabidan au ghaira mutaabidin, huyo bwana anayehitaji ndoa na vigezo anavyo, hukumu ndio hiyo kwake, ndoa sunna ni sawa tu. Alikuwa ni mtu mwenye kushikamana na ibada. Manake kuna wakati mtu kwa mazingira yake tunamwambia wewe usitoke kwenye ibada, ujana ushakaa barabara kama kuzali na leke. Huyu akikaa mbali na ibada, akitembea kwenye washikaji, kuna hatari akaenda kunini. Sasa moja ya kumdhibiti asiende kunini nini hovyo, mke ana, nanielewa, inabidi tumuhimize akae kwenye nini, kwenye ibada.